guys, assalamu alaikum. Welcome to Fatma's Kitchen. Na leo tunapika muhogo wa nazi. Huu hapa ni muhogo. Tayari nimeshaukata vipande vidogo vidogo. Nitauchemsha kwa tui jepesi. Nitaweka tui jepesi, nitaweka chumvi na pilipili mbuzi ambayo sio lazima. Pilipili naweka kwa ajili ya kuleta harufu nzuri na ladha. Kama mnavyoona, tui tayari nimeshaweka, hii ni chumvi. Nimependelea kuweka na hoho, capsicum. Hoho zangu ndio hizo. Nitaweka na pilipili, alafu nitawasha jiko, nitaiacha ichemke. Paka ikiiva, nitaweka tui zito na muhogo wetu utakuwa tayari. I forgot to mention, naweka na kitunguu saumu kijiko kidogo. Naweka na kitunguu maji. Kwa hiyo kama nilivyosema, huu ni muhogo wa nazi. Nimeweka kitunguu saumu kidogo, chumvi, pilipili ya kuwasha, kitunguu maji na hoho. Na tumeweka tui jepesi. Kwa tukutane baadaye ikiiva. Muhogo tayari umeiva, sasa nitaweka tui zito. Tui langu zito likikauka, tazima jiko na muhogo wetu utakuwa tayari kwa kula. Na muhogo wetu tayari umeiva. Taenda kuupakua kwenye bakuli. Na muonekano wetu wa mwisho ndio huo, muhogo wetu wa nazi. It's very simple to make. I hope mutajaribu. Thank you. Kama umependa hii video, basi please usisahau kulike and subscribe. Bye.